Jambo mpenzi mtazamaji, karibu katika somo letu la leo. Natumai mko salama. Kiswahili kidato cha pili, kipindi ni cha nne. Mada kuu ni kusoma. Somo ni vipengele vya fasihi. Nami ni mwalimu wenu Sera wa Maiva. Karibuni. Shabaha ama lengo la somo letu. Kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze kufanya nini? Kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze kutaja vipengele vya fasihi. Na pili ni mwanafunzi aweze kueleza vipengele katika fasihi. Tuangazie vipengele muhimu vya fasihi. Fasihi inaweza kuwa ni riwaya, tamthilia ama hadithi fupi. Tuangalie vipengele muhimu. Ya kwanza ni ploti. Ploti au muundo. Ploti ni mtiririko wa vitushi katika kazi ya fasihi. Msanii hutanguliza na kitendo cha kwanza na kutuonyesha vile vitendo hufuatana hadi kufikia mwisho wa kazi yake. Ploti yaweza kuwa sahili au changamano. Ploti sahili ni ile ambayo vitendo hufuatana moja kwa moja, kuanzia tendo la kwanza, la pili, la tatu, hadi cha mwisho. Ploti changamano ni ile ambayo vitendo havifuatani moja kwa moja. Msanii anaweza kutanguliza na kitendo cha mwisho au cha pili, kisha arudilie kitendo cha kwanza. Kwa hivyo hakuna kufuatana kwa vitendo moja kwa moja. Kipengele kingine muhimu ni wahusika. Wahusika katika kazi ya fasihi. Wahusika ni viumbe wa kisanii. Wahusika katika kazi ya fasihi wanaweza kuwa wanyama, wanadamu au viumbe wa kubuni kama vile majitu. Wahusika hujitokeza, lazima katika kazi ya fasihi iwe na wahusika. Wanaweza kuwa wanyama, wanadamu au viumbe kama vile majitu. Kipengele kingine muhimu ni dhamira au lengo. Dhamira ni lengo la msanii katika kazi yake. Lengo, kwa nini mwandishi anaandika kazi yake? Lengo kuu, anajaribu kutuonyesha nini katika kazi yake? Msanii anaweza kusudia kuelimisha, kuhamasisha, kutahadharisha na kadhalika. Lazima kuwe na lengo katika kazi ya fasihi. Kipengele kingine muhimu katika fasihi ni maudhui. Maudhui ni swala kuu linalojitokeza katika kazi ya kifasihi. Lengo kuu, mambo yanayojitokeza katika kazi ya fasihi. Mfano kama vile tamthilia ya Kigogo. Kuna maudhui mbalimbali yanayojitokeza. Kuna ufisadi, kuna uongozi mbaya, unyanyasaji. Ni mambo ama maswala kuu yanayojitokeza katika kazi ya mwandishi ama fasihi. Kipengele muhimu katika kazi ya fasihi ni mtindo wa lugha. Mtindo wa lugha ni katika kuwasilisha kazi yoyote ya kisanii, msanii huchagua mtindo wa matumizi ya maneno kwa namna fulani ili kuifanya lugha iwe ya kuvutia na kuifanya kazi ya sanaa iwe ya kupendeza. Mtindo wa lugha, msanii anatumia mbinu mbalimbali za lugha. Anaweza tumia mbinu za methali, misemo, kinaya, sadfa, tashbihi ili kazi yake iwe ya kuvutia ama inaeleweka. Kwa hivyo hizo ndio vipengele muhimu katika kazi ya fasihi. Tumesema kuna ploti, kuna wahusika, kuna dhamira, maudhui, vile vile kuna mtindo wa lugha. Kwa hivyo zoezi, mwanafunzi, taja na ueleze vipengele muhimu vya fasihi.
taja na ueleze vipengele muhimu vya fasihi. Kwa hayo, kwa marejeleo zaidi kuhusu fasihi, na vipengele muhimu vya fasihi, unaweza rejelea Kiswahili kitukuzwe, kitabu cha mwanafunzi, kidato cha kwanza, toleo la 5 la KLB. Shukran kwa kujiunga nasi. Unaweza tuma maoni yako, mapendekezo kwa nambari ya SMS ifuatayo. Pia unaweza tupata kwenye mtandao Elimu TV.